Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika mjadala wa hotuba yetu leo. Na kabla sijaanza, tumie nafasi hii kumshukuru rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi ndiye ambaye ametuamini, lakini ndiye anayetoa fedha na anayetoa miongozo yote katika sekta yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumie nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wetu mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ambao ndio viongozi na wasaidizi wakuu wa Mheshimiwa Rais katika kazi yetu hii ya kujenga taifa letu. Kipekee pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu mpendwa, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, ambaye ndiye anayetuongoza kwenye sekta kwa kutusaidia na kutuongoza wakati wote ili kutimiza malengo ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kutukabidhi. Tumie nafasi hii pia kumshukuru Katibu Mkuu wa wizara yetu Mheshimiwa Kayarara na naibu wake Mheshimiwa Nduhie, pamoja na watendaji wote, wakurugenzi, makao makuu, pamoja na watumishi kwa ujumla, wakuu wa taasisi, wenye viti wa bodi, pamoja na wajumbe wa bodi mbalimbali ambao kimsingi tunashirikiana nazo katika shughuli za kila siku. Pia nimeona watumishi wenzetu wako hapa, wahudumu kwenye sekta zetu mbalimbali, wapo kwenye ndege, wapo kwenye meli, wapo kwenye treni, wote tunawashukuru sana kwa sababu tupo shirikiano mzuri. Aidha, kipekee pia nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu katika wilaya yetu ya Mufindi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, lakini wana CCM wenzangu na wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini kwa kuendelea kuniamini na kunisaidia katika kutimiza majukumu yangu haya. Tumie nafasi hii pia kushukuru familia yangu kwa kazi kubwa ambao wananisaidia na kunivumilia kwenye majukumu kila siku. Aidha, Mheshimiwa Spika mwenyewe ambaye ndio kiongozi wetu, akisaidiwa na naibu spika na wewe mwenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti na wenye viti wengine kwa kazi kubwa mnaomsaidia katika kuongoza kazi hii, pamoja na kamati yetu ya kisekta na kamati zingine na wabunge wote wa bunge hili kwa kazi ambayo wanaifanya kujenga taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachangiaji katika kikao cha leo walikuwa wengi, lakini pia siku za huko nyuma tulipokea michango mbalimbali ambayo inagusa sekta yetu. Mheshimiwa Waziri yote kwa umoja wake ameweza kuipokea na tunajipanga kama sekta kwa ajili ya kufanyia kazi. Nishukuru kipekee waliochangia kwa maandishi na waliochangia moja kwa moja. Michango ya leo inadhihirisha mambo mengi, lakini kwa uchache inadhihirisha umakini na uimara wa bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ni bunge la vitendo, bunge la matokeo. Lakini pia inadhibitisha umadhubuti wa CCM kuwa tayari katika kuendelea kuongoza nchi yetu leo, kesho na kesho kutwa. Lakini pia bunge hili linazidi kudhihirisha kwamba ni bunge la maslahi ya wananchi, bunge la matokeo zaidi. Lakini mwisho, michango hii imepeleka sifa nyingi sana kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kipekee kupitia anavyotuongoza kwa miaka hii minne ameonyesha kipaji cha uongozi, ameonyesha upekee katika uongozi, ameonyesha maono katika uongozi, utulivu wa hali ya juu hata pale kunapokuwa na kelele nyingi katika nchi yetu, lakini yeye amekuwa ni mtulivu akiendelea kuchapa kazi zake vizuri. Tumuombee Mheshimiwa Rais maisha marefu na afya njema ili aendelee kuipaisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imebahatika kuwa katika nafasi nzuri ya kimkakati na imekuwa ni maombi ya wananchi pamoja na wabunge mbalimbali kwa wakati wote kwamba tutumie faida hii ya kuwepo kwetu kimkakati kuweza kulisha au kuhudumia karibu nchi 8 ambazo hazina bandari, zinatutegemea sisi. Daktari Samia Suluhu Hassan amedhihirisha hilo, amefanya maamuzi mbalimbali na ninyi ni mashahidi. Mwaka juzi tu hapa tulipokuwa nazungumzia habari ya kuongeza wawekezaji binafsi katika sekta yetu ya bandari, kulikuwa na kelele nyingi, lakini pamoja na kelele zile, maamuzi aliyoyafanya ya kuingiza wawekezaji hayo pamoja na faida nyingine nyingi, naweza kuongea mambo makuu mawili. La kwanza, kama ilivyozungumzwa na wenzangu, ni kuongezeka kwa fedha za kikodi, mapato ya kikodi karibu trilioni 1.2, ambayo kutoka 7.08 mpaka kufikia 8.2 ngapi. Lakini ukiacha hiyo, imeongezeka pia gharama za matumizi kwenye bandari za uendeshaji zimeshuka kwa takribani bilioni 290. Ukichukua kipengele hiki peke yake unaona karibu trilioni 1.5 imeweza kutengenezwa katika mwaka huu mmoja.
Ndio maana anapata ujasiri sasa wa kuongeza mishahara ya wafanyakazi. Anapata ujasiri sasa wa kuongeza fedha kwenye barabara. Anapata ujasiri sasa wa kupeleka fedha kwenye maji. Huu ni utulivu na umakini wa hali ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jambo hilo kubwa ambalo limefanyika, Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kubadili sekta hii ya uchukuzi kwa kufanya maboresho katika maziwa makuu. Limezungumzwa hoja ya kwanza hapa, namna ya kuongeza usafirishaji kwenye upande wa bahari. Baharini tayari alishatoa maelekezo, tumeshampata mkandarasi. Hivi ninavyozungumza anafanya usanifu kutazama biashara iliyopo katika ukanda wa bahari yetu pamoja na maeneo jirani kama kina Komoro, visiwa vya Komoro na maeneo mengine. Itakapokamilika katika mwaka fedha utakaofuatia, tutaanza maandalizi kwa ajili ya kujenga meli hizo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maziwa makuu amezungumza Mheshimiwa Kirumbe pale. Daktari Samia Suluhu Hassan kazi kubwa aliyoifanya ya kihistoria, moja ni kukarabati meli zote zilizopo katika ziwa Tanganyika. Hivi ninavyozungumza meli ya MV Mwongozo tayari mkandarasi amepatikana. Hivi ninavyozungumza meli ya Liemba tayari mkandarasi amepatikana na anajenga kwa 15%. Hivi ninavyozungumza MT Sangara iko 98%. Pamoja na hilo tunajenga kiwanda kikubwa cha kujengea meli na kukarabati meli katika ziwa Tanganyika. Na hii ni kwa sababu kwenye ziwa Tanganyika nchi kubwa ambazo zinamiliki ziwa hilo ni Tanzania pamoja na Kongo. Maana yake ni nini? Tukiyafanya haya yote, usafiri wa reli ya SGR utakaofungamanishwa na bandari ambazo zimejengwa kwenye ziwa hilo utarahisishwa sana na meli hizi ambazo zinajengwa. Hii ni habari njema sana kwa wenzetu wa mikoa ya Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa kwa namna ambayo itakwenda kuwanufaisha zaidi. Lakini katika kuvutia wawekezaji, serikali imefanya kazi kubwa kuvutia wawekezaji. Ninapozungumza hapa tayari tunaye mkandarasi ambaye anajenga meli 4 kwa mkupuo za tani 2,200 na inategemewa ndani ya miaka 2 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu zitakuwa zimekamilika. Kazi yake itakuwa ni kuchukua madini kutoka Kalemi ambako bandari inajengwa kuja mpaka bandari zetu na kisha zitasafirishwa kwenda mpaka Dar es Salaam. Na mwaka wa kwanza tutakuwa na almost tani 600,000. Maboresho haya yanakwenda sambamba kwenye maziwa, ziwa Victoria, ziwa Nyasa na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo naomba kuunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa David Kenzile Makosa, Naibu Waziri wa Uchukuzi. Sasa hivi nimkabishe mtu wa hoja Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, aweze kuhitimisha hoja yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika bunge letu hili tukufu la bajeti ili kukamilisha kazi tuliyoanza leo asubuhi ambapo niliwasilisha hoja hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kwanza kumshukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe mwenyewe Mwenyekiti na wenye viti wote wa bunge kwa jinsi mlivyoongoza na kusimamia majadiliano hayo. Hii ni pamoja na hoja nyingine zilizotangulia. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa wazi na kutoa michango yao ya kina wakati wa majadiliano haya yaliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nithibitishe kwamba michango ya waheshimiwa wabunge yote tumeyachukua kwa uzito mkubwa na tunakwenda kuyafanyia kazi ili iendelee kuleta ufanisi kwenye sekta ya uchukuzi pamoja na sekta ya usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kipekee nimshukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu kwa maoni yao mazuri walioyatoa pamoja na michango yao. Nakiri kwamba hoja hizo na maoni yao ni muhimu sana kwa maendeleo na ukuaji wa miundombinu na huduma za usafiri na usafirishaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii pia kuwashukuru waheshimiwa wote wa bunge waliochangia katika bajeti hii. Waheshimiwa wabunge 15 wamechangia wakati wa majadiliano ya hoja hii ambapo waheshimiwa 14 wamechangia kwa kuongea na mheshimiwa mmoja amechangia kwa maandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, muda mchache uliopita Mheshimiwa Naibu Waziri amemalizia kuchangia
na kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge kwa ufasaha na weledi mkubwa. Ninamshukuru sana na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jinsi ambavyo umejibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, na mimi nitajikita zaidi kuzungumzia hoja zilizosalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nianze kuhitimisha hoja yangu kwa kutoa ufafanuzi wa kijumla kwa maoni ya kamati ya miundombinu na baadhi ya maoni ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kwamba sekta ya uchukuzi ni muhimu sana. Katika mwaka wa fedha 2024/25, sekta ya uchukuzi iliendelea kutoa mchango chanya katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Mchango huo umewezesha kuendelea kukua kwa sekta nyingine za uzalishaji kama vile sekta ya kilimo, madini, utalii, viwanda na biashara. Kwa mwaka 2023 sekta hii ilikuwa kwa 4.1% na kuchangia takriban pato la taifa 7.2%. Aidha, kwa kipindi cha kuanzia mwezi Julai mwaka jana hadi mwezi Machi mwaka huu, sekta ya uchukuzi ilichangia mauzo ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.48 ya fedha za kigeni, sawa na ongezeko la 8.30 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 2.29 zilizopatikana katika mauzo ya kipindi kama hicho mwaka 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijikite kwenye maoni ya kamati yetu ya kudumu wa miundombinu. Kwanza, tumekubali kwamba tumeachukua na tunaenda kuyafanyia kazi na ni maoni mazuri, lakini kuna maoni machache ambayo natamani niyazungumze kwa ufupi sana. Eneo la kwanza kuhusu kuboresha miundombinu ya viwanja vya ndege. Kamati yetu imetoa maoni ya kukamilisha zoezi la upatikanaji wa hati. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege imeendelea na jitihada za upangaji, upimaji na ukamilishaji wa maeneo katika viwanja vya ndege nchini, ambapo hadi hivi sasa imefanikiwa kupata jumla ya hati ya viwanja vya ndege 35. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi la upimaji na upangaji wa viwanja vya ndege 8 vya Tabora, Dodoma, Manyoni, Kondoa, Ngara, Mwanza, Mafia na Masasi liko katika hatua ya mwisho, ambapo hati miliki za viwanja hivyo zinatarajiwa kupatikana kabla ya mwisho wa mwaka wa fedha huu 2024/25. Maoni ya pili ilikuwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuboresha miundombinu ya kiwanja cha ndege cha KIA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha kuwa miundombinu ya kiwanja cha ndege cha KIA inaboreshwa ili kuendana na ubora wa kimataifa, serikali inaendelea kutekeleza miradi mbalimbali katika kiwanja cha ndege hicho. Kwanza, mradi ambao tunaendelea kuujenga ni ukarabati mkubwa wa njia ya kurukia na kutulia ndege ili endane na ndege kubwa zinazokuja sasa hivi. Kazi ya pili inayofanyika ni ujenzi wa jengo la wageni mashuhuri, yani VIP na CIP. Mradi wa tatu utakaofanyika hapo ni ujenzi wa jengo la kuhifadhia mizigo pamoja na ukarabati mpya wa jengo la abiria ili kuendana na hali halisi ilivyo sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kufanikisha yote haya, kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga takriban shilingi bilioni 35. Tunaamini kazi ya kuwapata wakandarasi itaanza hivi karibuni, na baada ya hapo kazi ya ujenzi itaendelea. Maoni ya tatu yaliyotolewa na kamati yetu ni kuhusu uendeshaji wa shughuli za reli kwa kushirikiana na sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu umeonyesha, hasa tukichukua bandari, kwamba sekta binafsi inakuwa ndio injini ya maendeleo ya nchi. Na leo hapa wabunge wote wamesema na kuzungumzia juu ya maendeleo na faida iliyopatikana kwa uwekezaji wa sekta binafsi katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa vile naomba niwahakikishie kamati yetu kwanza na waheshimiwa wabunge kwamba na kwenye upande wa SGR tunakwenda kushirikisha sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari sheria ya open access tulishapitisha hapa bungeni, na sisi wizara tayari tumeshatayarisha kanuni za open access kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Na tayari wako makampuni mbalimbali ya Watanzania wameonesha nia ya kufanya kazi ya uendeshaji wa SGR ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, hasa kwenye eneo la mizigo, kwa sababu biashara kubwa sana iko kwenye mizigo. Na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu kwamba itapofika mwezi Juni, kazi hiyo ya
usafirishaji wa mizigo kutoka bandarini Dar es Salaam mpaka Dodoma au Dar es Salaam Dodoma itaanza rasmi. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya kamati na pamoja na wajumbe wa kamati pamoja na baadhi ya wabunge wamezungumzia kuhusu reli ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, reli ya kusini ni reli muhimu sana kwa sababu kule kuna madini mengi, na naamini tukijenga reli hiyo itafungua sana uchumi wa nchi yetu, hasa kwenye sehemu upande wa kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tunalifahamu na tumeshaifanyia kazi, tumeshafanya feasibility study. Hivi ninavyokuambia kwamba ninavyozungumza, serikali iko katika hatua ya kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa reli hiyo ya kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru wabunge wengi waliochangia kuhusu SGR. SGR kwa sasa kutoka Dar es Salaam Dodoma imebadilisha maisha ya Watanzania. Zamani Watanzania walikuwa wanatumia masaa 9 Dar es Salaam Dodoma, leo wanatumia masaa 3. Hii ni rekodi. Hii ni rekodi mpya, nafikiri kwenye nchi za Afrika ukiondoa Morocco kwa sababu ana high speed train, lakini nchi zote nyingine hizi speed ya train ya Tanzania iko juu sana. Na Watanzania wote Mheshimiwa Mwenyekiti wanafurahia. Sisi sote wabunge karibuni kila siku hapa tunapanda SGR kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma kwenda Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuona au kwa kutambua faida hizo, serikali inaendelea kujenga kwa kasi vipande vilivyobakia, hasa kipande cha kutoka Makutopora Tabora ambao sasa hivi kwa 14.53, kipande cha 4 cha kutoka Tabora Isaka ambacho kiko 6.55, na kipande cha 5 kutoka Mwanza Isaka ambacho kiko 63.16. Vile vile kipande cha Tabora mpaka Kigoma ambacho kiko 7.88. Serikali inaenda kujenga, na kwenye bajeti hii nyote ni mashahidi, serikali imetenga takriban shilingi trilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa vipande hivyo. Tunaamini kila wakandarasi watapomaliza kufanya kazi yao, wakileta certificate tutalipa kwa wakati ili kuhakikisha kwamba mradi huo unamalizika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu kwamba mwezi wa Juni tutaanza kazi ya usafirishaji mizigo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Tumejipanga vizuri, mabehewa yapo, na tunaamini tukifanya hivyo tutapunguza sana ule msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam pamoja na kwenye jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia kuhusu ushirikishwaji wa sekta binafsi katika miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikishwaji wa sekta binafsi ndio njia pekee ambayo itatutoa hapo tulipo. Kwenye bandari tumefanya na tumeona mafanikio makubwa, na kama nilivyosema kwenye TRC tunakwenda kufanya hivyo hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nigusie haraka. Mheshimiwa Mzava alikuja na hoja ya barabara ya Tanga Handeni Kibirashi Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni muhimu. Bandari ya Tanga sasa hivi imeunganishwa na barabara mbili, barabara ya Chalinze na barabara ya Arusha. Ukitumia barabara kutoka Tanga kwenda Handeni Kibirashi Chemba, hasa kwa mizigo inayokwenda DRC, Zambia, Burundi na maeneo mengine, unapunguza takriban kilomita 100 ukilinganisha na barabara ya Chalinze. Kwa vile barabara hii kama Mheshimiwa Rais alivyotuelekeza, tunaenda kuijenga kwa PPP kwa ushirikiano kati ya TPA na TANROADS. Tayari tumeanza vikao kwa ajili ya kuona jinsi gani tutaanza kuijenga, lakini barabara hii ni muhimu na tunaamini tukijenga barabara hii itajiendesha wenyewe kwa sababu mzigo upo na ni barabara ambayo italeta faida kubwa kwa watumiaji wote. Mheshimiwa Mzava vile vile amezungumzia kuhusu umuhimu wa bandari za transshipment. Ni kweli na sisi kwa kulitambua hilo tumeanza bandari ya Bagamoyo na tunaenda bandari nyingine kuhakikisha kwamba tunazijenga bandari kubwa kwa ajili tu ya mizigo ya transshipment kutoka eneo moja kupeleka jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la kiwanja cha ndege cha Lindi. Kiwanja cha ndege cha Lindi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshapata mkandarasi na gharama yake takriban bilioni 120. Sasa hivi tunatafuta pesa kwa ajili ya kulipa advance payment ili kazi hiyo iweze kufanyika mara moja. Kuna hoja ya viwanja vya ndege vya mkoa wa Simiyu, Njombe, Singida na Manyara, na hivi vile vile tumetenga kwenye budget. Ukenda kwenye kitabu chetu utakuta tumetenga bilioni 22 kwa ajili ya kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba na viwanja vya ndege vyote vya mikoa Tanzania vinajengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na hoja ya Mheshimiwa Mwamtumu kuchelewa kwa safari za ndege za Air Tanzania. Tumelichukua na tunaenda kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba sasa delay zilizokuwepo hizi zimepungua. Kwa ufupi, delay hasa kwa ndege za kubwa zimepungua, bado tuna changamoto kidogo kwa delay kwenye Q400 kunapokuwa na matatizo, lakini tumelichukua hili na tunaenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba sasa delay zote zinamalizika kwa asilimia kubwa sana. Mheshimiwa Kirumbe yuko hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza. MV Mwongozo tayari ameshapatikana mkandarasi, na kwenye bajeti ya mradi huo ni bilioni 9.1, na kwenye bajeti hii tayari tumetenga bilioni 8 kwa ajili ya kuanza kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya ufafanuzi huo, sasa ninaomba kutoa hoja. Asante sana Mheshimiwa Profesa Makame Mnyambarawa. Hoja imeungwa mkono.